bungu la coronavirus ikao distoaro nyingi harimu itumia. Mionano ya uhashirisha na hurengaizi hatari ya husu na uwade wa COVID-19 kayazi ya endelea tununzuani. Mrawashato msamdu wapara msanda wa sima vwadzima na uranya aishiwo Faransa. Mifumo mili de ya baki za mazengi sijitapilia hubaki jarada ya handra. Zini mengolu mwezimada pitojozi la guwau harumu itarfa habari ya chuyini. Idara ya bavishu ulihanao na isuiha kayazi ya uhira wanchu ikao de watu shindao wahashirishe ya maraia ya husuno wade wa COVID-19. Wade ikao vata mikabala maraia kawasi ijua. Wengu wa maelezo vwadzimana Hania Ahmadi. Ya Hawaini wakairiwa dia mazama na makungumano ya sirikali ile hundwale dzewa namna ya ujuhashirisha ya maraia nina hudunga Zanzima za mtahadharisho ya lubungu la coronavirus. Sijua mba unraharuma wakati ilo mba ilazimani vijiri sensibilizasyon zidomeni pia. Harumwa imiraya, harumwa zi asosiasyon, harumwa majumba ya hazi, harumwa imiji, dan tout l'il. Ujuru sensibilize wa rujwe vatu la u rengerele, rsahidie direksyon de la sante, kontinye sensibilizasyon imiji. Warenga fufu vani, weleza azizo wazi nshi wakatunu nijini, jula rsuala la mtahadharisho nene mihashirisho. Lazima nikamemu. Rispenge sensibilizasyon, nazo pia kwa eleza na kula mparenge zi responsabilite zae, be lazima ni jandarmeri na mamilitera wanu warenge zi responsabilite zao, wa interveni harumato ngordezo wa ejempoze. La ujeli mionanu esendelea bivo watanabaihuka wa baandhi ya anzima zizuka sistehiwa la ujeli stekelezewa ni sirikali. Ununzuani, vwa wekao wasijihifadhi hahurumia shibadilia mpua. Mimi mwezungamba hatu ndataka wangia wadeonu, bema naratia kamu pour le protection, mana karsi juamba. Dedeni, aore deni, mana jiskamena, rango vozi na vozana de karawana mas bato zalama ore zingia na wasi manati kashnezi rambila ma maorofa no hana kancharu wo pour mieux pour se protéger tsurongo boran ne kam precaution zangu ni jifadhi avayo kamba wale karajwa madede no dedeni divo wikao kawasiju wa atadizina lo wade unu mfano wa hatibunu rampara nyambo ya mbro nyuma kile wa mtashinda na usikali zina lao. Coronavirus. Ulawane Hawaii ni pia vumiao ya husu na uwade wa coronavirus bia marea ya ununzuani wasendelea na ziamali zao kama kawaida. Hulawana na ihawa ilio wakatunu, nzuwani vawa wekao wa saha wache balbal jula insohole. Hulawana na zini, rivir lia harma mkabala onikuruwa hensiwa insohole yao. Mapicha ya Nehan Yusuf, Shahalan Hussein, maelezo ya Fatma Said. Insohole, Shahulashi Husham Komor, wakatunu sinu nulwa hawengi harma zimagaze. Hulawana na wao watsahau watezi balbal ya husu na nsohole. Mudiru amakinisha wakazi wa nzuani haivwekao nsohole ya vavo
harimo zimagazin zao. Nsi makini shanzwan amba insohole kakoma mana nomo bakakoma ininsohole onikor wasu zaha hisabu en fonction na inamne kamba de want to consommation harimo swa shanzwan. Madhamana warenga anzima jula mbahaza zikao anansohole na wai asititsa huka atopara zihukuma za mlazimu. Ni stadharisha magrosisti ilo kamba donu ensohole nasi, amba raea atoshwanu ensohole, ahensida gwenye hayo modela tsahao, be grosisti na mlija ensohole. Kasina droa ya uhensi ensohole magazi hae, na asire mpara mtuo, bila shaka wahukume ilo kamba listo mlumbo mengoni. Ihisabu ya madhama na washuhuli hanao na nsohole walio na ayo wakatunu, itoendra ataiparo mwezi wa Avril. Na wao wasilindilia mwezi de uowo markabu ya nsohole. Bandu ya mikabala ya hununsuani wasijua ya mamera yao. Zini, bande zivote za uhensi, zandisa itarehe kumina shenra, atahupara itarehe shiri na neini. Narudunga ya mapicha ya Mikdashi Rijal, maelezo ya Fatma Said. Tafauti na lubavu la mtsamdu na mironsi, muhensio wa mamera kawapara wafanishidziha, isukiala zimwani, bandani dwe, sima na vuani, mamera ya hensiwa harumwa hawa ya amani na usalama. Yusuf Salim arendre hadome ramvia wa bandani dwe, na wai atsahulwa na watu kumi harumwa kumnane. Chakuzi zendele ya harumwa lijumba la lameri. Umeramvia unu wai domudirwe madrasa yansini ya shitruni. Program yangu ya handa ya kaharwa ya wakili yangu tijambia manahija tatiparangu mabeni. Tungia handa ya lazimu wani rifanyi. Yuhuko utelekao uluharwa ikomini ya tukambane utelekao wa mtuto swafi. Ya vili doti orahafu harwa imishi ya tu manayo istati duwasi mamera. Ni hazi lomba ne jani andise basa lazima ni mkio wantu no wavushia hususwa ni kwa kane kwamba nazini rikiva moja la shinde rendese babulatu like example. Habibu Abdallah Silah Meram Zamani atayari waihumunga myawe mhono andani simshukuri andabuzi wa nyuma para utukufuta mwakuba limwaja asiste ni tongela tulini tongela tulivili ha amani na usalama na utoinfu wakati de wawo rafikia na haina mnaini ambaye ndiye komini yetu kaka na mbudi kasinde wasifanya usalama na amani mana ronsi pia lazima jeriki ristawije ri rome i komini yetu ile ike exemplaire madalo zivoteza vira exemplaire haruma liswalanzwa. Said Madibakar mrumishi harma wizara wa habari za ndani ikao waye de ansiwo ya mamera enye sahuka harma albavulae zintongo zendele ya fetri. Alhamdulillah zinga zibi roundo aka ema conseiller ngwa jao ema chef de village ngwa jao donc wao do ndikao abidiwa participer mweze voti hizo umahala ravira iboranzi jana hata leo alhamdulillah e ekalmu ngiwe zepotika zibirao hena mna aladhimu wanubwa participeo yeyo baraka ya hakusonti ya uro wanubwa virao haruma hawa ya amani mna. Watu ikawo watoja wafanyazi wadzima kaisi lazimwani wa mana. Kanga sina makandida wa uandu ikawo maudu wajuka uja wa kenti haruma ye kominio wafanyazi wa hanu wadzima. Ya hukabati namna ukabidiwa nguwa wa mane, sijibiwa hakuwe namna ye mersortan. Ikawo le kandi haka kandida kajahunra. Shati jibiwa izo hamba wakaha unesaukana, banukabati namna bidiri mane. Nukungabu kestyo ya ukana chef de village na iyo na iyo ketina hata nongo. Ima chef de village wa uwa nruwa hanzo hashari ya ukanguwao harumaye e conseil communal ya webidiwa voti. Muhensiwa wa mamera unu hununzuani, wandisa tarehe 19 ya Mars, utomaldishiha tarehe 24. Jumba la uzalisa la mjini sima, la harumu hurengelezewa. Na wao wapara msanda, wala waharumu inti ya Japan,
utuaruhusu warengeleze lijumbalini ikao lina maha 48 rangula unrwa. Mapicha ya Mikdashi Rijal, maelezo ya Hania Ahmadi. Jumbalikao liundwa nyangudo mwaha 1072. Nipara msaanda hamara ya handra sawa na jumba la Ujali Sala Mpomoni. De halomba ya proje kaisitse de jumba la Ujali Sala Simatube vwana la Mpomoni. Vopreje zumbi rizani sasa sabi la Mpomoni loga titimpavi donko zi hazi za hunu zikiambeli. Lere nila govani zi hazi para mbalimana artie milongo, artie zikaro, artie zplafonaja. Ri buza mavombo ntongo presque sfanishia speaking bahar mwa mfumo vani tokamba nyumba itokamba isesa zetu wekao de ari hwali jukumu lazhasi zini yenye sahuka na hika uvolwa hazi uifanye islazmani uifanye ile jivize ya he hazi ikade urengeleza lipombo I proje ravoloyo karambilo mbarto poetoli rkadetoli zangina rfinas plafon rechanger na peinture bea ukamba si fikiri amba woshi watwani baanda mtavolwa subiri mtu kabla hufikiri manso parantini mtu fikiri manso fanyantini tantwa one mba vabuzu voribu ze nyumba ribu zalpombo manala kolua ya mavumbashi asili ya kufanywa mba majasi ya para ya mauhura vorifanya kalitemba maji katsuparu ya para ila ya jue ya stahamili tena riti ya gwena tartorongo amba leo ya mtuonsa atu yonorsimi ya munga fikiri mbampia. Mana ripua mavombo kompletman, rishanje, ritia mabaraza mavia, rifanya zigitihadi, ritia milongo ya hustahamili, ya vitri na aluminiumu ila ya jwe kemba haruma maha mengi. Ketuka mba uzimbe ya uparabari dusmenya. Donku ritahari towe mfano, wakama mtae vula msana, damtu ula huvao, lazimu ajo agizi semba ufaji, zitashinda fanya hale, ila imbe gitihadi wakatuangina atu etena msana dangi. Harumamu damshashivani na zimwani hazizi maldishihe ili watakabadishe ya mavwamana izlakile za lijumba la Ujali Salini. Lijumbalini likaluundwa kabla ya uhuru. Vuka bandhi ya zumba zikao zore ngelezewa. Bia lijumbalini unumaha ini demara handa lijumbalini lahirekebeshewa. Harma wakati mwingi imbawa ya hifadhi ihuyo ya maraia wakati wa makafa, kawaka na makazi, wakatun wa ya para, atawanri sana bunru harma umuji wa patsi. Maelezo ya Saltuna Jamil, mapicha ya Zahir Ahmed. Zaidi ya mezmili ranguzi hazi za uhunra izi nyumbazini zangia nziani. Hazikao, zitula nziani ne sirkali ya Komor, hamsharkiano ne shikao, shihafilihanao na mabadiliho ya ihawa. Huunra zinyumbazini, zitotoa zitahambu juu imbawa ihafilihanao na wakazi wakati wa makafa, hununzuani, haivuikao imbawa ini kayaka na makazi yao. Ilazimuani vuundwa nyumba sita, yani mabehewa sita ya mapompie. Be mararu di aliyo en priorité min hum de lin mulono lampatse lindel couvre ba fulam tsambu to para bandani to para harmazi bambomtun yani de direction générale yubatsiden tu be wana nyumba za lazimu zingie ban bin de one hana mane lazimu ani fanywa haraka bandu ban wasi rakwenshi direction ya tu ne personnel haka tunurungo bani razima bahanu de rienshio lishirika la dhaminishi wa zihazini wasomba Mungu wastehi umuda wa volao reswara sfera reswara toma mbahulawana ne evolution ya ihazi nahika izi attachment zi facture zi GBCA na wakati kulana ne evolution ya ihazi halorifa nyohuni icho kwa sababu ihazi ikome hahudungamana na wakati ulio kamba de warva dojo atuhuka imbawaini watoundriwa nyumba harma mikabala miraru hununzwani ne de bamba mtsanga bavulasima ne nampati ikao wakatunu zihazi ziisa zingia nziani. Madangina yapange tarfa habari ya chuini
zitombo za wakazi wa nchi huo Chateau Mtsamdu zisijuluhana na wa nchi wa Faransa na wao wasiveleha msaanda namna washindao. Ya huwaini, wapara msaanda wa sima ya husu na mkiri walionao ya wawundrao. Rwaida swali aka ilera msaanda unu wakotolwa. Ifraha ya wakazi wa Chateau alunayo, kaisi na mpaka, haivu alu na huba ya hufa ya mkiri wao. Ili wastambie yuhia na yuhushuka. Hababa, hamama, ata wana tawati ni wana furaha na msaanda unu. Wantu wa shi wala taulimevu, saki ya sima irende ha uripumba fuma julao. Ata wami tule watu jivuwa mana tinetutihi saki ya sima ya msunuwa nelijifu shtuani. Hahuka hawenye sezambari sado mkiri watu wende mbedi. Pare ringe mkirini, riswali. Rumi Allahu ya handa arve shatur dale shandu pamoja na mtunu iku mpare arve shedzesi. Marumvere shedzi ya marohaba ya zaidi. Ya nyanzo ya mahaba ya hukabavu ya daiman abad. Nijaruono tena nungubani mbasira sakara poro zona shatatu vani. Asiloro zona. Waporve shia marahaba. Talo wanutuwa mlozi trisaki ya simata poro iti ya mkuna na alufeta alundobani basa. Mwenye utu wa msaanda unu, aombili wa dua na wakazi wa Chateau. Mwenyezi Mungu sumi ya hofalme mlibovu hao, hai Kur'ani yao, hai zunguvu zao, hai shewesha hao, hau wanezu hao. Mwenyezi Mungu mbuli ya mtunu mwenye huri kusudia, Mwenyezi Mungu mkusudia hahairi na nema notoba na shahada. Mwenyezi Mungu umtezezi adhaza mazinroni, Mwenyezi Mungu umtezezi adhaza za mafungeni. Mwenyezi Mungu mtete adhaza za manziani. Mwenyezi Mungu umtie hali mheshifansha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hunu Chateau mwenye utu wa msaanda wa Simaun azingaria ushabaha hamara ya vili asaidia mzade mzima. Mirisi mirisi bietu yu. Marahaba mwenye. Mwenyezi Mungu atorgia doza hai. Amin. Kukuza mdi na maisha na umuri na pia na jaha na jamali na unema. Nema na suraka mgawe. Msaanda na uvulu mwenye wa ishukura. Yahusu na msaanda wa sima wa Chateau wa jiviwa. Haizi karamaza Mwenyezi Mungu na tobenza ya handa tumbeshele ya marhaba umana nyonu. Mwenyezi Mungu atomjalia mwana nyaunu ikomba arangalia jito la khairi. Mwenyezi Mungu amangalia jito la khairi wajao. Tumbeshelia marhaba mwana nyaunu tena rumbeshelia marhaba wasi wakazi wa Chateau. Humbeshelia marhaba mnyaunu. Mwenyezi Mungu atomba mavuna mema. Mwenyezi Mungu amjalie amtie harmesh inusura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ambule ni mlongo ya khairi. Mwenyezi wa mojane dhil arham zai. Vamojana wajemaza, vamojana majirani yae, Mwenyezi Mungu atona wanyawe, maislamu, wamunge muhono, mwode halini arunga mihenu. Mwenye uhuja na msaanda unu, ajanao hasibabu ya habari za tangaziwa na ortese, de aringa ushabaha ulawana na maisha ya Chateau. Wakatu nsingedar mumva wa ispolu. Mfumo wa 16 wa huzungu ha ukungwe Hajara Dayahandra hununsuani usendelea la ujeli wantu kawaruhusiwa wangalie zimburuzini. Amadeus Shakur. Harmashan za Chicago kabusuruhusiwa wantu wangalia zimburu ulawana na wadi wa COVID-19. Ngazi spore ya mironzi ikawo amba anayishirisha vili kava nafasi FCO ikawo di alio naishirisha handa. Ngazi amtilia FCO mabima nne hakavu. FCO di wahandra adisa inyavu harumazi dakika 6 za monro vadzima na bwana korani. Vani de uvahanu ikawo lizinzano la mironzi walinganisa uizani harumazi dakika 34. Anzilen angedza bila vili harumwazi dakika 36. Nasri awangezi ya FCO zitu harumwazi dakika 70. Hamiso Eriki atia libilane harumwazi dakika 75. Jivo halisi jitihadi ya ekipu haluateza ijwe endelea fete mana kweli kawiklo
iviri ha usalama na amani. Tima delera la demare ingazi kaka plasini FCO wangi hamuemachi wa nyesa amba wao wa hamu e competition wakato après 30 minutes à jeu de raja jimete hamu e machi te jitia diatrus machi mbili zabaki senda simia mwezingu repare 6 points yo wakato i dernier repare 6 points yo wavo kaklan tongo tso jilhana à la fin ya championnat tarisha hamu i sura zonspia. Bon, il défendait Zimid Zamandro, et puis rebousse du système à moi, il baquait la ville, bol de Haluka, on peut tenter à moi, il anglais, on se pire. Il rejoint par la majeure Mengi Kamanana, il reprenait ça physiquement, il y a ni Katambu. Il y a un souci, il y a un souci, il y a un souci, il y a des résins. Je suis un zombie, je suis Zamu matchu mana ukama confirmo premier matchu lwa suganya zimachi zombili na mimi sifikira mba to jaha mwifikira yo major ganya zimachi zombili banda atowapata harmamburu mbili alawana na ushinzi harma mburu nsanu gombesa angadza mburu saba bila hushindwa wantu wa bwana Jean washindri imisiri mabima iliha moja. Gombesa abalili ya shirisha ya rushahe biwajau wa akiambeli amshindri nukutwa mbili. Mabikao ya tulwa na Serge ni na bwana Dipe. Ihiwani wa Misiri di astiri isha mashahe hahutia bimoja. Hulawana na ushinzi wa Gombesa wanatoma ya hula wakungwe nzuwani. Za ini virire ya dunga rakoro mbe machangina. Bavo sisteza zimachizo ta alo stokomao rivo lirto juwa hivo. Yanu urongwa ya tu urenda ya mwezi mungu. Bavo sisimia mwezi mungu amba izimbili. Zaba kitena triteze vovo le mwenye lato juwa mavale lewasi ya ude mafurse. Bavo wateza igolu watia mabi efektifima. Be mwisoni wa jafanya negligansi damana adversari andeta forfamtu na uwasiregi ya nyumatu. Wansi fikira mba ne fikira nao kayaka mba vale labda imachi ka machi na ladao machi ya ushoku. Na wasrika na objektifu ya tropa. Mavansi fikira mbane, hiyo ifanya ama erer mpavi. Beyo volua mbane, suwana na zisu ya na mungu wa jane, suya ya skefeche, kaisi na tawana. Beli hali kipi ya experience na kipa mba kaisi na experience nitu mwezo difera. Nekantu kwa zima kosantre, vovu antongo zivungu hao. Ekipu ikana experience wapara ukazo mosha, premi parti walitia, wasipara mia, rizila tazatu. Wabaki jurnembili kesi nyangu, manari spozano premi ne dezemu wa championa. Bien celui on va aussi toujours de hal aussi ma amateur il faut lutter une équipe nous il back toujours ça perd de confiance la confiance une l'équipe yangu mana tout est possible toujours ici par une équipe nous il back d'un wasra sakarangia mazungu zinati jaza mfumo wa 16 unu mburu ya muji sima baina ya ziara na style nouvelle ilawana mabea kavu hakavu etoile d'or amshindi komorozi ni mabima ili hamoja. Hamwiso onsuize atuangaza harumwa idaraja ya vili mwaha ujao baanda ashindwa na aspati mabi mararu hamaili. Hulawana na barua la tolwa wadzimane shika ushende sao ezimburu. Wazi ezimburu hulawana ne hawa ya COVID-19. Zinde voilio, mazama mengi kawastehi anzima za karengwa ambavusike wantu wengi harumwe izanza zamburu. Na hainu kutuwa ini, dira kazaki futanfa bari ya chuini, kabla wasi umlagani, rtumna anizani bandi za nukutuwa ikawli za keipanga. Mionano ya uhashirisha na huringa izi hadhari ya husu na uwade wa COVID-19 kayazi ya huendelea hununusuani. Mrawashato mtsamdu, wapara msaanda wa sima, wadzima na urani ya aishio Faransa. Mifumo mili de ya baki, za mazengi sijita pilia, hubaki jarada ya handra. Mirajinjema de ringu shirianyo, narudunge zinyasia za matobibu, ilerijia hifadhi na ilibungu la coronavirus. Barnama jinjema de ringu shiriani, wadzima na ORTC. Namkwaheri. We'll be right back.
inungio wachibu hatuju koronari wane nae hamvu narcizirenge hawangu.